jinsi watakavyo kuweza kukaa mahali hapa kwa heshima na uzuri. Mama wetu mpendwa, karibu sana mahali hapa. Naomba wale maasha waweze kutusaidia wakielekeza barabara kusini, waelekeze mahali watakapokaa kulingana na hiki hii. Deputy Governor, karibu sana. Congratulations. Karibu sana, karibu sana. Good to see you. Kwa fundo na ujumbe wa heshima wote, karibuni sana mahali hapa. Basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tikoya kwesu tu, na itaji ndiyo goya kwesu tu, nina taka ndiyo goya kwesu tu. Hakuna sikio lenye kuniko kuwa rasmi. Hii tunaitoa kwao kwa ibada itakayotanguliza yote ambayo tumeweza kuyapanga, kuyatamania kwa mchana wa leo. Wenyewe haya, naomba tusimame kwa heshima ili tuweze kumkaribisha gavana wa Kilifi County mwenye ule baba askofu Kalu na baba askofu Katite na mwenyeji wao ambaye si mwingine huyu ni Ash. Tukaweze kusimama kwa wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mahali popote tukaweze kusimama, tafadhali simameni sote tukasimame. Jumwa na naimba.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima na sote tusimame ili tuweze kwa Isaka na wa Yakobo. Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato. Somo letu la pili natoka katika Injili kama ilivyoandika Luka Mtakatifu mlango wa 17, tasoma kuanzia mstari wa 10. Katika wafu na sisi tumashahidi wake, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu. Walitakasika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Basi tutaimba uli, na kisha baada ya kuimba wimbo huo utakapomaliza, ndio kwa unyenyekevu tutamuliza dada yetu aweze kuja. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma. Nawe utaimba usiku ule, Zilivyo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. No, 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 no.